Mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila, mila hizi mila zinatutesa, mila hizi mila. Hizo ni enzi za mababu na mabibi zetu, zimepitwa. Tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu kwa kupeketwa. Dada. Dadangu. Jamani. Karibu sana. Karibu. Asante. Hapana. Nitakaa hapa. Dada samahani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa? Umepata? Dadangu, asante kwa maji. Mdogo wangu Kaundimi. Niambie dadangu. Nyumbani mnaendeleaje? Nyumbani wazima, ila mimi nimekukumbuka wewe. Nimekukumbuka. Ujui tu. Nimekukumbuka dadangu. Na mimi pia. Yaani mbona tumefika hapa nimekukumbuka mwezio. Nashukuru. Wewe unajua hujanikumbuka wewe. Wewe ujui tu. Mdogo wangu. Abe. Vipi baba? Kashajua nipo wapi? Ndiyo, anafahamu ulipo. Nini? Ana maamuzi gani juu ya hili? Kiukweli dadangu, baba ana mpango uolewe. Kisha kutafutia mchumba. Jamani. Dada. Mbona umeenda mbali? Dada. Dada. Uko sawa kweli? Niambie dadangu. Uko sawa? Kweli uko sawa? Dadangu, samahani. Nina swali. Naweza kukuuliza tafadhali? Hivi kweli dadangu umekeketwa? Kweli? Nimesikia baba na mama wakizungumza hilo swala. Hivi dadangu ni kweli? Dada? Dada. Tafadhali niambie. Ni kweli? Mdogo wangu. Niambie dadangu. Roho yangu inauma. Kwani vipi? Mbona unanitisha? Baba, mama, angalia sasa ya bwana. Oh baba, oh mama, angalia sasa
Aya bwana, ana nina haki yangu, maumivu sosema maisha yangu. Charo, nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwangu. Na si kwamba mimi ndo nilipenda nifanye hilo tukio. Ni wazazi wangu walilazimisha Charo. Mimi mwenyewe nilikupendi. Nakupenda. Nakupenda sana. Sina mawazo mume yote hapa kijijini zaidi yako. Nione huruma. Merina, hata mimi nilipenda sana. Tena sana. Lakini moyo wangu umeshavunjika kabisa. Na siwezi kuwa na mwanamke wa deni kwako. Kwa sababu najua madhara ni makubwa sana atakuja kutokea. Naomba unisamehe sana. Charo, unategemea nitaishi? Akili yangu yote inakuwa wewe. Nitaishije mimi? Merina, natamani sana kuendelea na wewe, lakini mimi siwezi kabisa. Nisamehe. Sauda. Oh. Habari yako? Salama, kwema. Kwema. Naona unafanya usafi. Ndio, nipo nafanya usafi. Si unajua sisi mabachela lazima tufanye usafi wenyewe. Lakini ubachela unaupenda mwenyewe. Maana hapa kijijini kuna binti wengi sana. Unaweza ukatafuta mmoja, ukamuoa na kaja kukusaidia kazi zako hapa nyumbani. Sauda. Ni kweli unachozungumza. Lakini kutokana na hali mbaya ya kijiji chetu, nashindwa kabisa kuoa. Kutokana na wasichana kufanywa kitendo cha ukatili. Kwa hiyo sidhani kama nitampata mwanamke ambaye namhitaji mimi. Hata hivyo, inabidi mtuvumilie tu. Hata sisi hatukupenda hicho kitu. Sauda, unataka kuniambia kwamba wewe ni miongoni mwa wasichana waliofanywa ukatili? Bwana, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee.
nina haki yangu, maumivu sasa ya maisha yangu. Nina haki yangu na mimi. Asante rafiki yangu, nashukuru kwa kunisaidia, maana najua hii nguo itanisaidia sana kwa kipindi hichi. Ila nikombe kitu rafiki yangu. Naomba uachane na hayo mambo. Hayo mambo hayana faida yoyote. Unaendekeza vipi mila potofu? Inakusaidia nini wewe? Acha bwana. Angalia mimi sasa hivi, mimi na mama yako hatuelewani kabisa. Kwa sababu gani? Baada ya kukwambia wewe achana na hayo mambo, akaona kama nakupotosha mwanawe. Unaona nimekaa mbali na wewe sasa hivi. Ni sawa, lakini mimi nilikuwa sioni hatia yoyote kumfanyia vile mwenzangu, kwa sababu ni kitendo ambacho hata mimi nimefanyiwa. Kumbe una matatizo wewe? Yaani unasema huoni hasara yoyote? Wewe unavyojiona wewe na mimi tupo sawa? Wewe una matatizo. Hauko sawa. Yaani hauko sawa kabisa. Sikiliza nikwambie. Naomba uachane na hayo mambo. Leo angalia, mmechomewa nyumba yenu moto. Kesho na kesho kutwa mtakuja muuliwe nyinyi. Na mnachukiwa hatari. Unavyoona kijiji kimepamba moto hatari. Na wanawachukia nyinyi. Basi sawa rafiki yangu. Mimi nimekuelewa. Acha kwanza sasa hivi nikampambanie kumtafuta mamangu, maana hata sijui aliko. Sawa nenda, lakini tu jaribu kuyazingatia nilokuambia. Sawa. Kaundime shangazi. Abe shangazi yangu. Najua unarudi nyumbani. Utanisalimia baba na mama yako huko. Sawa shangazi, usijali. Salamu zishafika hizo. Sawa, ambe sisi hatujambo. Sawa. Kaundime mwanangu, bila shaka unakwenda nyumbani. Sasa salamu kwa baba na mama yako. Ambe sisi huku hatujambo, lakini naambie baba yako mimi na shida naye. Nataka kuonana naye ama kwake au kwangu. Umenielewa mama? Nikuelewa mjomba. Lakini lingine, katika kurudi kwako kule, usije kukubali ujinga wote kutoka kwa wazazi wako. Ukafanyiwa shughuli kama ya dada yako, na maanisha kukeketwa. Ukikubali, mimi utanikera sana. Kwa sababu issue ambayo amefanyiwa ndugu yako bado ni kubwa. Ndio maana nimekupa ujumbe. Nahitaji kuonana naye. Umenielewa mama? Nimekuelewa mjomba. Nashukuru sana. Nashukuru mno. Msindikize ndugu yako. Asante. Karibu sana. Mdogo wangu Kaundime. Chonde chonde. Hakikisha awe baba, awe mama, au jirani, awe mtu yeyote, usije ukashauriwa habari za ukeketwa na ukakubali. Sawa dadangu, nakuahidi sitofanya hivyo. Nitafurahi kama kweli utafanya. Nakuahidi dadangu. Usinene mimi ni mdogo wako, sitofanya hivyo. Sawa. Lakini dada, rudi nyumbani. Nyumbani nitarudi. Lakini mpaka pale moyo wangu hasira zitakapoisha, mpaka pale maumivu yatakapoisha kwenye moyo wangu, nitarudi nyumbani. Dada,
wala na wazazi wetu. Basi njoo kwa ajili yangu tafadhali. Nitarudi. Wewe dadangu, tafurahi sana. Nakupenda. Nakupenda pia dadangu. Kwa dadangu, ngoja mimi niwahi. Sawa, uende salama. Sawa dadangu, jitunze. Sitakubali kuachana na Charo. Sitakubali. Naichukia mila potofu. Naichukia. Zimepitwa, tunakufa kwa uzazi, tunapoteza wapenzi wetu.